Takriban watu watatu wameuawa na wengine 17 kujeruhiwa kufuatia shambulizi kubwa zaidi la drone la Urusi katika jiji la Kharkiv, mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, kulingana na meya wa jiji hilo Ihor Terekov. Shambulizi hilo lililotokea usiku kwa mkia leo lilikusanya drone 48, makombora mawili na mabomu manne ya kuruka yaliyotumwa kwa mji huo, alisema Terekov kupitia mitandao ya kijamii. Vilevile kumekuwa na taarifa za mashambulizi katika jiji la Kherson kusini mwa Ukraine. Shambulizi hili limejiri siku moja baada ya shambulizi kubwa la anga la Urusi katika nchi nzima ya Ukraine lililosababisha vifo vya watu 6 na kujeruhi wengine 80. Urusi ilidai kuwa maeneo ya kijeshi ndiyo yaliyokuwa yamelengwa, ikisema lilikuwa ni jibu kwa vitendo vya kigaidi vya utawala wa Kiev. Shambulizi hili lilikuja siku chache baada ya mashambulizi ya drone kutoka Ukraine yaliyolenga ndege za kivita za Urusi katika maeneo ya kijeshi yaliyomo ndani ya Urusi katika operesheni iliyopewa jina la Spider's Web. Katika operesheni hiyo, huduma ya usalama ya Ukraine iliripoti kuwa takriban ndege 40 za Urusi zilishambuliwa. Meya Terekov alisema kuwa shambulizi hilo lilikuwa kubwa zaidi kuliko mengine yoyote yaliyoshuhudiwa tangu uvamizi kamili wa Urusi, akisema kuwa takriban milipuko 40 ilikuwa imesikika ndani ya muda wa dakika 90. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa majengo 18 ya makazi na nyumba nyingine 13 ziliharibiwa. Terekov alielezea shambulizi hilo kama ugaidi wa wazi na kuthibitisha kuwa watu watatu waliuawa. Ingawa hili halikuwa shambulizi lenye vifo vingi zaidi kwa Kharkiv tangu uvamizi wa Urusi, lilikuwa moja ya mashambulizi makali zaidi. Meya aliripoti kuwa shambulizi hili lilidumu kwa dakika 90 tu kabla ya alfajiri, ambapo drone 50, mabomu 4 ya kuruka na kombora moja vilirushwa katika mji huo. Miongoni mwa majengo yaliyoshambuliwa ni pamoja na majengo ya nyumba za kupanga na nyumba binafsi. Baada ya shambulizi hili, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwalaumu viongozi wa magharibi kwa kuendelea kuruhusu mashambulizi hayo kutokea, akionyesha hasira kubwa dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump kwa kutoweka shinikizo lolote kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kumaliza vita. Trump akizungumza na waandishi wa habari kutoka Air Force One alisema kuwa shambulizi la Ukraine kwenye vituo vya ndege vya kivita vya Urusi lilimpa Putin sababu ya kuendelea na mashambulizi kwa nguvu.